Hello, Greenpoint College. My name is Matthew from BeyondWater. Thank you so much for helping our kids get a new latrine, which was so good. We really appreciate everything that you do for us. God bless you. I'd just like to also thank you. We're just going to show you some of the overview things we have actually done at the latrines, and hope you enjoy what you actually have donated towards. Kwa siku ya leo, amenijalia na mtoto. Mara nyingine tena, nashukuru Mungu. Kwa siku ya leo, amenijalia na mtoto. Mungu Baba, amenijalia na mtoto huyu. Uliyejifungua Mungu Baba, amenijalia na mtoto huyu. Uliyejifungua Mungu Baba, amenijalia na mtoto. Fanya kazi gani? Kuna dereva, kuna daktari, kuna lawyer, kuna... Utakuwa daktari? Utakuwa daktari? Pilot? Good. Aya, sawa. Good. Aya, sawa. Kila... Thank you.